Madam ambao wanapenda kula chapati, madam ambao wanapenda kula chapati rafiki yangu hapa Kenya, eh, madam ambao wanapenda kula chapati top 5. Number 1. Wakikuyu wanakula chapati jamani. Yaani wanapepeta chapati rafiki yangu. Wanapepeta chapati na kidheri. Wanakula kabisa rafiki yangu, yaani wanakula chapati na kidheri. Wanachanganya kabisa rafiki yangu, inakuwa tamu zaidi. Wakikuyu wanakula chapati. Number 2. Waluya. Waluya wanapepeta chapati rafiki yangu. In fact, weekend hivi jamani, wanapika chapati jamani, kama jamii wanapika chapati mtu wangu. Yaani wanakula, wanafurahia. Sasa number 4. Number 3, Wakamba. Wakamba wanakupepetea chapati mtu wangu. Wanakupepetea chapati na mdogoi. Wameweka mdogoi pale, chakula za magari. Yaani sasa nakwambia, hao Wakamba wanakula chapati na mdogoi. Wanafurahi kabisa. Number 4. Ujakutana na demu Kisii. Demu wa Kisii wanakula chapati mtu wangu. Yaani wanakula chapati. Wanapepeta chapati. Wanakula. Ayaya. Sasa number 5. Niseme. Number 5 ambao wanapenda kula chapati mtu wangu. Narudi, nikirudi nitakwenda kwa number 5 ambao madam ambao wanapenda kula chapati sana weekend. Yaani bila chapati mtu wangu halali. Bila chapati hapati usingizi. Bila chapati ayaja. I love you. Mm-hmm.